Shughuli za kura ya mchujo kwa wanaowania kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama cha Wiper huko Machakos iling'oa nanga hii leo katika sehemu mbalimbali. Mchujo huo unafanyika kwa mara ya pili baada ya zoezi la kwanza kufutiliwa mbali kwa tuhuma za wizi wa kura. Zoezi la leo lilianza japo likiwa limechelewa, huku maafisa uchaguzi wakisema kuwa changamoto hiyo ilisababishwa na kuchelewa kwa vifaa vya kupiga kura. Tulikuwa tunasubiri kura kwa goja mpaka saa sita hivi ndio vituo zikaanza kufunguliwa. Wavinya Ndeti anapima na nguvu tena na Bernard Kiala. Kwenye mchujo wa kwanza, Ndeti alitangazwa mshindi baada ya kuzoa zaidi ya kura 290,000, huku Kiala akipata takriban kura 5,000. Na huko Narok, kinara mwenza wa muungano wa kitaifa wa NASA ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Bomet, Isaac Ruto, amedokeza kuwa yuko tayari kupambana na naibu spika wa bunge la kitaifa Joyce Leboso katika kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana ifikapo Agosti mwaka huu. Tuko imara, tuko kangari na tuko tayari kufagia viti vyote eneo la South Rift. Wangawa nakubaliana na mimi. Gavana Ruto amepuuza tetesi za muungano huo kukosea kwa kumpa Raila Odinga nafasi ya kuwania kiti cha urais. Wengine walikuwa wananiambia ati wakaleti na wezi pigia kura Raila. Sisi tulipigia 207. Tuko makasa gani tukirudia? 207 tulipigia kura na tunaweza piga tena mingi zaidi. Ruto alikuwa akihutubia mkutano wa hadhara katika hafla kutoa vyeti vya chama cha mashinani kwa wawaniaji mbalimbali watakaopeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Sisi kama watu wa mashinani tunaongoja na tutachapa nyinyi ndio mjue sisi ndio tuko mashinani. Na uchaguzi itatangazwa kwa polling center na constituency. Ndio. Hakuna kura itapelekwa hapa mpaka Nairobi atitangaza. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.